ile shida sisi tuko nayo, tuko na shida ya watu ambao wanafuga ngamia na wanaleta kwa mashamba yetu. Hiyo ndio shida yetu tuko nayo. And waziri, to show you how these people act with impunity. Yani wanadharau mpaka serikali. Mpaka naanza kujiuliza, ama hii ni project ya serikali ama ni nini hii? Leo asubuhi, hapa tumetoka hapa jana, leo asubuhi wamepiga risasi hapa kidogo, like 3 kilometers away. Hii shida ya kuingiza mifugo katika mashamba ya wenyewe kwa lazima itakoma, wapende wasipende. Itakoma, because this is a country of laws. Uwezi kusema mifugo yako iko na umuhimu kuliko mwanadamu na mali yake. So we are not going to allow that. And we are asking all people who are hands people, watu ambaye ni wafugaji, waheshimu jamii ambazo wanaenda kwao na waheshimu mali yao. Tulipoteza mtu hapa juzi Alhamisi ambaye alipigwa mkuki kwa tumbo kwenye shamba yake na watu ambaye walikuwa analisha ng'ombe wao kwa mahindi ya huyo jamaa. It's a very painful way to lose a loved one. We cannot allow our country to be a country which is lawless and where people commit crimes and get away with it. Ile bunduki ambayo umepewa iko na sababu mbili peke yake. Hiyo bunduki kazi yake ni kulinda maisha na mali ya mwananchi. Sababu ya pili ya hiyo bunduki ni kujilinda wewe mwenyewe, mwizi, mkora na mhalifu azikuumize wakati unalinda mwananchi.